Hello? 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 Yes, dad, hello. Unaendelea aje, my boy? Mimi niko salama, labda wewe. Unasikia tu sauti yangu, naendelea namna hiyo. Na una sound umevunjika vunjika, uko sawa kweli? I'm not fine. Uliamua baba yenu utakuja kumuona ile siku amekuwa mgonjwa kabisa. Haezi kutembea. pole sana mzae, utasikia poa. Niko tu kwa nyumba vile unasikia sahi. Christmas ndio hii inakuja. Ah, suti ndakudungisha. Ndakudungisha ka suti kamoja ka safi. Suti. Hata suti hiyo unaniambia unataka kunidungisha. Na nidungisha nini? Ndio nakwambia mmeamua suti hata siwezi vaa. Suti nitavaa nikienda chini. Lakini mzae, dad. Vile nakusikia ni suti unataka ama ni wewe ni mgonjwa? Cause vile nakusikia bwana, acha kuniuliza maswali mengi bwana. You are now a grown up. Sina ubaya, nikuuliza tu. Ukisikia sauti ya mtu mkubwa kama mimi hivi, si lazima nikwambie vitu zingine. Sawa, my boy. Usikasirike. Kama umeamua hivyo si mbaya. Wama jirani hapa wanajua kweli mimi siwezi toka nje nikae namna hii. Wazee wanavaa masuti huko nje. Watu ndio wananukisha maploti hapa, ndio najua nyumba zetu hizi za mabati. Dad. Hata kukula fruits, uwezi nitumia pesa kukula tu fruits. Oh, kindly, pia wewe unafaa uelewe. Independence amefungwa tu curfew tu juzi tu. Mambo hatajakuwa poa. Sasa elewa tu, mambo ikiwa poa mimi nitakurushia kitu. Unajua siwezi kuacha hivyo. Sijakasirika. Hata pia wewe unafaa uelewe. Kama unataka, si unajua namba yangu ya mobile. Jikaze, utasikia poa, jikaze. We, jua tu kitu ya kufanya, jua hata fruits sijakula kwa nyumba. Maji ndio hiyo na kunyoga ya tap. Na niliza. Sawa. So, tufanya hivi. Siko poa sahi kimfuko, but wacha nione kama naweza kutafuta mkopo nikutumie. Sina mengi. Wewe nimemfinya. Vile nimemfinya hivyo. Lazima tatua kitu. Ni December yote nikae tu kwa nyumba hivi nde. Si mimi, not me. 20 minutes later. Yes, hello. Hello, my boy. Umepata? Bwana, nimeona umetuma. Umecheza kama wewe. Nimetuma. Na umechangamuka, ulikuwa mgonjwa kweli? Nilikuwa mgonjwa. Kuna ugonjwa. Umeniingiza box. Ugonjwa tu ni watu kama hakuna pesa. Kijana yangu, wewe fanya kazi bwana. Umecheza kama wewe. Na umepata nguvu haraka. Ndio, ni nguvu ya pesa. I'm very proud of you. Sasa bado suti nda organize nikuletee, haina shida. Sasa uta nini, hata mambo ya suti achana nayo. Utakuwa na siku njema, si ndio? Merry Valentine, nini? Happy Christmas. Okay, Merry Christmas. Happy birthday. Sio birthday yangu. All good for you. Sawa. Okay. Leo nimeingizwa box. Hiyo pesa ya Christmas. Kama ni ndogo, si invest. Kama ni ndogo, nakula. Si ndio? English Shoots.